nyinyi ni wahongo na papa yenu ni ibilisi. Sababu gani? Uwezi kaa mahali watoto wengi hawaendi shule. Uwezi kaa mahali watu wanapola wengine. Mimi ni moche yao. Mwenye nilianza kupiga kura pande hiyo, kumpigia kura. Sijawahi pata chochote. Kuna siku watoto wangu wawili waliangu. Nikapita kwake nikafukuzwa. Hii si CTF. Mapasari hii watoto gani walipewa? Pasari haichapewa kulingana na vile inastahili imeloketiwa. Pasari inapewa kulingana na ukoo. Watoto wengi wanakaa hapa Nakuru Town West London. Hawachaenda hata shule. Mbungo naaja kwenu mahali umechaguliwa, unaenda kwingine, unaenda kufanya kazi huko. Pale pale kuna mbunge pia amechaguliwa, saidie wale watu. Charity begins at home. Yeah. Mahali pa watu wamekuchagua, ndio unafanya vizuri. Yeah. Nitakupigia kula 2027 namna gani kama daktari amegoma? Isitose. Sio kugoma peke yake. Hata mahospitali hakuna tawa. Na usuru tunatoa. Usuru tunatoa usiku na mchana. Kwa sababu wakola ni wengi sana. Ningesi serikali yetu hawa wakola watavutiwe tawa. Rais, tuchunge. Maisha amelemea wa Kenya. Kwa majina ni Thomas Somoni kutoka Gucha. Misesi, msaliwa wa Misesi. China Misesi ya maanisha the place of good people. Kwa hivyo mahali watu wasuri watoka. Kisii inaitwa Misesi. Hapo ndio karibu governor wa Kisii ametoka. Anaitwa Simba Lad. Walikuwa wanasema ya kwamba hapo mahali kunaitwa Misesi ndio kwenye watu wasuri watoka. Mtu wa kasi, mtu ambaye hawezi anachari watu, mtu ambaye kiongozi mzuri kutoka pande hiyo. Nilikuwa nataka kuongea jambo moja. Hapa Nakuru mahali niko ambaye anachulikana nyumbani ya Flamingo. Ukweli tuko karibu na Flamingos. Hizi ndege ambaye sinatuletea watalii. Lakini mahali tunaishi ni uchochole mbaya sana na Nakuru Town West. Na hatujawahi patilisa. Hata MP tumempea kazi kuanzia 2013 until now. Lakini hii watu wasema anafanya kazi, wacha nirutishie wale watu wanasema anafanya kazi. Nyinyi ni wahongo na papa yenu ni ibilisi. Sababu gani? Uwezi kaa mahali watoto wengi hawaendi shule. Uwezi kaa mahali watu wanapola wengine sababu ya umasikini. Na wewe ni mchumbe pande hiyo. Ile shule ambayo inaitwa Esima na Kaptembwa, ile ukifuata vizuri ni Wali Punk. Wali Punk ni mbunge? Hapana. Naulisa, Wali Punk ni mbunge? Hapana. Tafadhali. Mimi ni moche yao. Mwenye nilianza kupiga kura pande hiyo, kumpigia kura. Sijawahi pata chochote. Kuna siku watoto wangu wawili waliangu. Nikapita kwake nikafukuzwa. Nikaenda kwa Cherure. Elisa Cherure. Akatoa cheki ya 10,000. Akanipea nikapeleka mtoto shule. Si hata fomu ya kuchasa, ni cheki tu alileta ya Equity. Peleka shule. Akapiga simu
kwa watu wa alama wanisaidie mtoto mwingine. Ikaenda hivi hivi. Sasa sitaki kufanya sana. Wacha ni kuambie mahali Kenya watu wetu, kama munaona watu wanaishi katika misingi ya uchochole na mwakilishi yako hapo, wacha kusibu huyu mwakilishi ya kwamba anafanya kazi. Mtu mzuri ambaye anafanya kazi ni ule anataka kuchua jinsi gani anasaidia vijana kama vijana vya Nakuru Town West. Hakuna hata vocational training Nakuru Town West. Kwa hivyo tunainuka tukichua ya kwamba MP ambaye tutakapochagua lazima tuchue ya kwamba vocational training centers must be Nakuru Town West, ili isaidie vijana vyetu viache hii uchafu ambaye ukichelewa usiku wanakupola. Hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri. Ya pili, inasangaa sana. Hii CTF mapasari hii watoto gani walipewa? Pasari haichapewa kulingana na vile inastahili imeloketiwa. Pasari inapewa kulingana na ukoo na urafiki. Sababu mimi nitaweza simama hapa kusema ya kwamba sichaona mtu akisugulikiwa mwenye pasari. Watoto wengi wanakaa hapa Nakuru Town West Londa, hawajaenda hata shule. Tafadhali tunasema hivi, kuna makosa kubwa tena anafanyikana kwa wabunge. Mbunge anaja kwenu mahali umechaguliwa, unaenda kwingine, unaenda kufanya kazi huko. Pale pale kuna mbunge pia amechaguliwa asaidie wale watu. Wewe hapa kwako kunateseka, pale pale unataka kujifanya kuwa wewe ni mzuri. Sasa hata ukienda pale pale, kama wewe ni mweusi utabaki kuwa mweusi, kama wewe ni mweupe utabaki kuwa mweupe. Ndio. Fanya charity begins at home. Yeah. Mahali pa watu wamekuchagua ndio unafanya vizuri. Yeah. Sisi tulitembelea Tagoreti tukaona vile Simba Alati anafanya kazi. Baada ya kutembelea Tagoreti, unachua Nakuru na Nairobi ni karibu hapa. It is only 2 hours. Tukatembelea Tagoreti, tukaona vile Simba Alati anachapa kazi. Tukaitisa yeye. Tukienda kule mpaka watoto wadogo walikuwa wanasema leta Simba Alati. Saa hii wa Kenya wote nataka kuwasi kaunti sote, muangalie Kisii, muone ile vile inaendeshwa. Ni utofauti kutoka kwa kaunti zingine. Hata Simba Alati angekuwa ndiye chairman ya magavana, madaktari wangesumbuka vile amesumbuka hivi. Lakini ule akochia jareti wa magavana yule kwanza alianza na sifa yake kutoka ni waesi. Ndio maana madaktari hajawahi marisha mgomo. Kama ni rais, mwambie rais, leta pesa sisaidie hao madaktari, kwa sababu daktari ni mimi. Nitakupigia kula 2027 namna gani kama daktari amegoma? Isitose, sio kugoma peke yake, hata mahospitali hakuna tawa. Na ushuru tunatoa usiku na mchana, tunatoa ushuru ili tupate service mzuri. Lakini tunapata hii service kweli? Daktari mahospitali yetu haina dawa, kwa sababu wakola ni wengi sana. Ingesi serikali yetu hawa wakora
watavutiwe tawa. Hawa wakora waanze kukimbishwa. Ndio ukora ikiisa, nchi itaanza kutoka kwa matope. Ili iwe nchi, vijana wetu waanze kunawiri na talent sao. Wataweza aje kunawiri na talent sao ikiwa ujambazi wa kupora hiko? Mimi nimetoka Wamachoge chache location. Mahali hata kuandikiwa parua peke yake ni shilingi 5,000. Parua ya kuenda kufunga hata samba muna negotiate, na hiyo pesa ukipeana imeenda. Sasa tafadhali tuokoke, raisi tuchunge maisha, amelemea wa Kenya. Asante sana.